bado ni gavana, lakini gavana hakuna gavana mwingine anayeshia hapa. Hapana, ni ugavana hadi aende bado ya president of Kenya. Wewe wewe utabadilisha katiba ndio bado bado aendelee. Huyo jamaa hako na story yake hapo pia. Si mbaya. Si namna hiyo. Tumunasema nifanye kazi na huyo bado tujenge serikali ya mkoa. Ama mnasemaje watu wa wengi? Tushirikiane. Si tumekubaliana umoja ni nguvu. Mnasema tuungane sisi wote. Mnasema umoja ni nguvu. Hivyo ndivyo nataka tufanye. Tusikubali siasa ya chuki na migawanyiko na mambo ya kupiganisha. Na mimi nataka niulize viongozi wote, tafadhali, kila kiongozi auze sera yake. Tuwache kuwapanga vijana na mambo ya vita na mawe. Hiyo ni siasa duni. Hiyo ni siasa kienyeji ya mambo zamani. Hawa vijana hawa hawataki kubebeshwa mawe. Hawa wanataka ajira ndio wajisimamie, wasimamie familia zao na wajijenge, wakuze taifa lao. Hapa hakuna mawe. Tunaelewana jameni? Lakini hapa kuna mawe. Ask my colleagues, leaders in our nation, please let us not misuse the young people of our nation to engage in violence and to throw stones left, right and center. These young people deserve better. They deserve a job. They deserve a good plan. We should not engage in politics of violence. And we want every leader who deserves a chance in Kenya to disown violence. Tunaelewana jamani? Si kila mtu aongee. Si kila mtu auze sera yake. Si nyinyi ndio kusema. Si nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtapiga kura. Kama namna gani? Mtu kama anauzia nyinyi story ya mtaki si mnaweka ya chini. Mtiuziwa story ya bottom up si mnampatia kura. Wewe wewe uko na njaa. Kama ni aje? Wewe toka kwa nani? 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 W